So nafasi za kazi zilikuwa. Kwa hivyo mimi nilianza kazi yangu ya kuandikwa kama bado niko chuo kikuu mwaka wa pili. Mshahara wako ulipata katika mwaka wa pili? Niko mwaka wa pili mimi nilikuwa nakula mshahara. Mshahara wa shilingi ngapi wa kwanza kupata? Hiyo ni siri yangu lakini no, unajua haya ndio baadhi ambayo mambo ambayo watu wanaangalia hata kama ni shilingi 10 anajua oh kumbe alianzia mahali. Acha niseme kwamba ilikuwa mshahara mzuri. Oh sababu nikiwa mwanafunzi na niko na mshahara na niko na hata gari nilinunua. Ah, ukiwa mwaka wa pili. Mwaka wa pili kwa sababu kumaanisha zilikuwa pesa mzuri. Unajua nilichuo kikuu cha Egerton Njoro. Na kazi nilikuwa nafanya Nairobi. Kwa hivyo ile kusafiri kutoka Nairobi kuja Egerton Jumatatu alafu unasoma paga kitu kama Alhamisi alafu Alhamisi jioni unaanza safari tena ya kurudi Nairobi. Na ile pia ya kufanyia nyumbani. Kwa hivyo nilifanya hivyo. Na wakati huo nilikuwa nimeandikwa kama software engineer. Yaani ule ambaye anatengeneza programs za computer. Na ilikuwa kazi ngumu sana. Sababu ni kazi ambayo inahitaji kufikiria sana. Lakini niliichapa. Niliichapa hiyo kazi baada ya kumaliza chuo kikuu nikahitimu na shahada ya second class honors. Nikaendelea na kazi. Kidogo nikaenda nchi ya Ujerumani. Ujerumani nilikaa karibu miezi 6. Ikakuwa kwamba sasa kule Ujerumani nilikuwa nafanya na kampuni moja ambayo inatengeneza software kule ma city moja kule inaitwa Dusseldorf. Kule West Germany. Lakini nilikuwa na shida moja. Lugha ya Kijerumani. Hapa kwa lugha tu bado ndio unapambana. Lugha ilikuwa shida kuongea Kijerumani. Na kwa sababu kazi ya software development ni ngumu zaidi, masaa ambayo unafanya kazi unatumia masaa mengi. Kwa hivyo sikukua pia na ile nafasi ya kuinteract na watu sana na kujua lugha.